baada ya sehemu ya kwanza ya Nahau, somo la kwanza kitabu cha pili, tuone asof ya vitendo. Tuna katika, kama tulivyoona, kuna almadhi, kitendo alama. Katika wakati uliopita tunasema ana alamtu, ana alamtu, mimi nimejua, mimi nimefundisha, mimi nimefundisha mke au mume. Wote wanatumia hii adhamiri ya kwanza, jinsia ya kike au ya kiume. Anta alamta, wewe umefundisha, jinsia ya kiume. Namba mbili kutoka ya kwanza hii. Kuna namba tatu, jinsia ya namba mbili kuanzia ya kwanza mpaka ya pili, jinsia ya kike, tunasema anti alamti, anti alamti. Kuanzia ya kwanza na ya pili tunapata namba tatu, umoja mufrad. Tukumbuke hapa tuna sarfu mufrad, umoja. Huwa alama, yeye amefundisha. Namba tatu, jinsia ya kike, kuanzia namba moja na namba mbili tunapata namba tatu, hiya alamati, hiya alamati, yeye amefundisha, ni mwanamke, hiya alamati. Tukihama kwenye hii, tulikuwa kwenye namba moja na namba mbili. Namba mbili al-awzanu al-maziti, katika vitendo vinavyoongezwa herufi vinabadilisha maana. Kuna hii namba tano, nimesema namba tano hauioni, namba tatu hauioni, na namba nne utaiona inshallah kwenye masomo mengine. Mfano, kuna kitendo taallama, taallama amejifunza, taallama. Sasa katika almadhi ukibadilisha kwenye ana, tunasema ana taallamtu, mimi nimejifunza, ana taallamtu. Namba mbili, jinsia ya kiume, tunasema anta taalamta, kuisolve, hiyo ni solve. Namba moja, jinsia ya kike, tunasema namba mbili, jinsia ya kike, kutoka ya kwanza mpaka ya pili, tunasema ana anti taalamti, anti taalamti. Tukianza namba moja, jinsia ya kiume, mpaka ya pili, ya tatu tunasema huwa tataallama, huwa tataallama, yeye amejifunza. Tukitoka ya kwanza mpaka ya pili, jinsia ya kiume, namba mbili jinsia ya kike, kwenye anti tunasema hiya taallamati, hiya taallamati, hiya taallamati. Tuhame, kuna kitendo wakafa. Aha, tawakafa. Hii tawakafa ni kitendo ambacho asili yake ni wakafa. Wakafa ni kusimama. Mfano, mtu anakuambia, mfano kif, katika lugha ya Kiarabu kwenye fi'l amri, mtu kimwambia kif, ni pale mwambia stop, simama. Kif. Sasa hii hapa wakafa ndio imezaa tawakafa, na yenyewe ni auzanu limazid, tawakafa. Unaona kuna shada ni ka ni wazni ya ta, ya tafaala. Sasa hii na hii ni tofauti. Hapa wakafa ni kusimama, unatembea ukasimama, lakini kuna tena tawakafa ya kujisimamisha. Ulikuwa unafanya jambo fulani, ulikuwa unasoma, ukafika hatua labda ukasahau neno au ukasimama pale umefanya, umetumia kitendo tawakafa. Sasa kwa kubadilisha tunasema ana atawakaf. Hapa ni rafu mudhari, ndio maana tuweka dhamma. Ana atawakaf, anta tatawakaf, anti tatawakafina, huwa yatawakaf, hiya tatawakaf, yatawakaf. Katika mudhari wakati ndio kitu tunasema tawakaftu, tawakafta, tawakafti, tawakafa, tawakafati, tawakafati. Katika jinsia ya kike hiya tawafaka, tawa
kafati. Kuna kitendo taradda. Hii taradda maana yake ni kula. Kula mchana, chakula cha mchana au asubuhi. Eh? Sasa asili yake ni ghada. Hii ni fi'lu naqs. Ile tumetoka kwenye wakafa ni alfiru, ile ni alfiru mithal kama wajada, waswala. Sasa kuna hii taghadda imetokana na ghada, ni alfiru naqs, ndio maana ina ya. Sasa na zenyewe zinakubalika kuziweka katika auzan almazid. Mfano unaweza kusema kwa kubadilisha kwenye ana jinsia yake na kama unasema ana ataghadda, anta tataghadda, anti tataghaddina, tataghaddina, huwa yataghadda, hiya tataghadda. Hapa ni katika mufrad, sio wingi. Tumeweka katika mufrad mmoja. Katika wakati uliopita almaa inabadilishwa kama bana, banaitu, banaita, banaiti, bana, banati. Sasa hapa tunasema taghaddaitu. Wakati uliopita yani nimekula asubuhi au mchana. Ana taghaddaitu, mke na mme. Anta taghaddaita, anti taghaddaiti, huwa taghada, hiya taghadati. Hapa ndio mwisho, ndugu zangu, mwisho wa somo la nani, somo la kwanza la kitabu cha pili An-Nahw wa Sarf. Ndugu zangu, labda niwakumbushe jambo moja, wanaotufuatilia itaidini sana ku subscribe yani, na kuwafikishia darasa zetu hizi watu wengine nao wajifunze, insha Allah, biidhnillah. Tuonane katika somo la pili, kitabu cha pili. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.